Viongozi wa kisiasa wamehimizwa kuangazia jinsi ya kumsaidia mwananchi wa kawaida kustahimili hali ngumu ya kiuchumi inayosababishwa na janga la COVID-19. Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amewataka viongozi waliochaguliwa kurejesha imani ya wananchi waliowachagua. Ni miezi saba sasa tangu janga la COVID-19 kuripotiwa hapa nchini, na huku sekta nyingi zikiwa zimeathirika, sekta elimu ndiyo iliyoathirika zaidi. Wanafunzi na walimu wamepoteza mengi kwenye kalenda masomo ya mwaka 2020. Na kuweka msumari moto kwenye kidonda, walimu kadhaa wa shule za kibinafsi wamepoteza ajira. Katika kaunti ya Mombasa, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amewasaidia walimu 300 katika eneo hilo kwa kuwapa vyakula. The purpose of politics is to change the lives of people. Ama sivyo? Sasa, siasa zetu za Kenya hazijabadilisha mwelekeo wetu, wala mtazamo wetu, wala hali zetu. Ukienda Ulaya, unaona kile serikali inokuja inajaribu vipi itaboresha maisha. Hapa Kenya, unaona bado wanaangalia ni vipi wao watabaki katika mamlaka. So, I think we are missing the point. Walionufaika kupitia karani wao Dominic Opole, wamesikitika kutokana na hali ya kupoteza ajira, wakisema hawana matumaini ya siku za usoni. The teachers are affected that they cannot even pay rent. Some have resorted, we had a case of suicide within Changamwe of a teacher which was very sad. Maisha inalemea walimu. Na tukiona a good gesture like this of Mheshimiwa, we are of much gratitude. It's a hope to someone who was about to give up. Na inchi right now wakuna information concerning COVID-19. Let us protect ourselves, but don't kill us economically. Walimu hao wanatumai kuwa shule zitafunguliwa upya hivi karibuni ili wawasaidie wanafunzi waliopoteza muda wa masomo kutokana na janga la COVID-19. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.